nitaka tukumbushane kitu kimoja. Bara letu la Afrika tuna neema kubwa. Bara letu la Afrika tulipewa neema na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaka niwaombe tusije tukachezea tena hii bahati. Sasa hivi tunayo bahati nzuri kama Waafrika. Bahati ambayo tunayo Waafrika ni hapa. Miaka ya nyuma tulichezewa sana na watu wasioipenda Afrika. Tukarubuniwa na hao watu kwa njia ya kutaka kuangamiza bara la Afrika. Lakini Mungu aliendelea kutupigania. Mungu aliendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo sasa niwaombe Waafrika. Na waomba kitu kimoja. Afrika kuna vichwa ambavyo tumebakiwa navyo. Nitaka niwaombe tujifunze kuvitunza na kuvisamini na kuviwekea ulinzi wa kutosha, kiasi kwamba tusipoteze. Tunapopoteza hivi vichwa hatutavipata tena. Matokeo yake tutabaki tunajilaumu kwamba tulikuwa na hiki, lakini kwa wakati huo hivyo vitu hatuwezi kuvirudisha. Sasa basi, kwa Mwafrika, wewe unayenisikia, wewe unayesikiliza haya maneno, ni wajibu wako kuweza kutunza kitu chako. Tunatunzaje? Tusikubali kurubuniwa na mtu yoyote ambaye hapendi Afrika. Hawa watu tuwaweke mbali na fahamu zetu, tuwaweke mbali na fikra zetu, tuwaweke mbali na maono yetu, kwa sababu tukija kupoteza, sisi ndo tutabaki na majonzi, sisi ndo tutabaki na umaskini wetu, sisi ndo tutabaki na lawama zetu. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waafrika, ni waombe tuwe na msimamo. Hakuna Mwafrika wa sasa hivi ambaye anaweza kaingia kwenye kurubuniwa au kwenye ujinga wa namna hiyo wa kusema kwamba anao ujasiri wa kumuua ndugu yake. Sidhani kwamba yupo. Na kama bado yupo huyo Mwafrika ambaye anaweza karubuniwa na mtu yote yule, basi mimi nampa pole, kwa sababu alishachelewa. Nyakati hizi sio nyakati tena za kumwaga damu katika bara Afrika. Tunakataa.